Thank you.
Sababu nimekuja hapa kwa mazishi, nitapita Bungoma na kuona na nyinyi ana kwa ana. Sasa inaelekea miaka mbili tumezuiliwa nyumbani, hatuwezi kutembea kufanya mikutano na wananchi, lakini tunasema kumepambauka. Kuna pambauka. Manaka mnyejo tunaelekea, sio? Nyinyi hapa watu wa Bungoma, sijui vile kutoa shukrani kwenu. Manaka nyinyi mlijitolea muhanga, mkapiga kura kwa fujo sana. Mlipiga kura kwa fujo zaidi. Lakini mnajua yale yalifanyika tulipoenda kule Nairobi, si mnajua? Vijana, tunasema yaliyopita si ndwele, sio? Baada ya haya yote tuliongea, tulijitokeza, tukasema kama mbaya ni nini? Tukaambia wananchi tuende Uhuru Park. Si tulienda Uhuru Park? Watu wengi walitoka Bungoma wakakuja kule Uhuru Park. Si mnajua? Walisema Raila akienda Uhuru Park akichukua kiapo, tutamshtaki na Kristo na tutamnyonga. Nikasema kama hiyo ndio italeta uhuru kwetu, mimi niko tayari. Sio? Kuna wale walishikwa na uoga, si mnajua?
Nambia njooni tuende, njooni tuende. Hapana, hapana. Nikasema mimi nitaenda. Situlienda. Alafu sasa nikasema yale yote mbaba nataka kufanya fanyeni. Wakasema tuzungumuze. Sivyo? Tukaongea kwa kirefu zaidi. Tukawambia hata sio Raila na Uhuru, lakini hii ilianza huko upate uhuru. Mambo mengi yamefanyika machafu. Kama uko tayari kukaa pamoja tusafishe, mimi niko tayari. Uhuru akasema ako tayari. Sivyo? Hiyo ndio maana ya handshake. Alafu tukaweka ile tume ya kutembea Kenya mzima. Tafuta maoni ya Wanakenya. Mnajua namna hiyo? Kuna kitu ajipo kazi. Ikaleta mapendekezo. Bahati mbaya mahakama wakaenda kule wakaleta shida yao, sio? Tumesema hiyo rege imeenda half time. Sawa sawa. Tata, tunaangalia mambo ya mbele sasa. Tunaangalia mambo ya mbele, sio? Imebaki miezi 10 peke yake. Sasa nataka watu wetu warudi tena kule kwenye trenches. Sawa? Sawa sawa. Manake ile mahakama imefanya kazi yao, lakini wananchi watafanya kazi yao. Tuambie kwamba tumepeleka kwa koti ya wananchi. Sawa sawa. Sawa sawa. Manake tulisema tunataka kuona kama kuna uhaki wakati rasilimali ya Kenya inagawanywa. Sawa? Iwe one man, one vote, one shilling. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Viongozwa na Masinde Muliro na Jaramogi Oginga Odinga. Tukawa pamoja na Wamalwa wa kijana. Tukapigana mpaka Section 2 ikatolewa. Sasa hii ilikuwa ni mapinduzi ya pili, the second liberation. Lakini baada ya haya sasa imebaki mapinduzi ya tatu. Kwanza hii ya pili tukaleta hata katiba mpya. Zamani hapa mlikuwa mko na PC Kakamega, DC Bungoma, DO, chief na sub chief. Na kazi yao ilikuwa ni kukuja tu hapa kwa baraza na kutoa onyo kwa wananchi. Hatiyo wale ambao mnahangaika ovyo ovyo, wale ambao wanakunywa changa si nini, walichukuliwa hatua kali. Polisi ilikuwa inanyanyasa wananchi kabisa. Sasa tulileta ugatuzi, tukaleta devolution ambayo imeleta hapa Bungoma governor, Kakamega governor. Bwana hawa kila mahali. Sasa tumetoa ile utawala ya kikoloni ya PC, DC, DO na kadhalika. Alafu tukaleta ugatuzi ambayo pesa inatoka Nairobi inakuja mashinani. Sasa ile inatakana hiyo ugatuzi iboreshwe. Hiyo ndiyo ilikuwa moja ya madhumuni ya BBI. Kuboresha ugatuzi. Ili pesa mingi itoke juu ije chini. Tulikuwa tunasema itoke 15 ifike 35 kwa 100. Ije hapa mashinani. Sawa sawa. Hiyo ngawaje walitupa ile nje, hiyo bado tutaleta wapende wasipende. Sasa tukasema tunataka kuona kama vijana wanapata elimu sawa sawa. Kuanzia nursery, secondary mpaka kwa chuo kikuu. Mtoto awe baba yake, wazazi wake wana pesa, hawana pesa. Naelewa sawa sawa. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa hana pesa, anapata matibabu ya kutosha. Sawa sawa. Hawa vijana kama wameshamaliza wanapewa sasa mafunzo maalum.
ili waweze kupata ujuzi ya kutengeneza bidhaa na kuanzisha biashara yao. Alafu wanapewa pesa ya kuanzisha hizo biashara. Sawa sawa? Unielewa sawa sawa? Hii tunaweka tena wizara ya vijana, the youth ministry. Alafu tuko na National Youth Commission. Mnaangalia kazi ya vijana. Hiyo ni mpango wetu. Tunataka kutumia ile mbinu ambayo wa China walitumia. Ndani ya miaka 30 nchi ya China imetoa watu milioni 300 kwenye hali ya ufukara na wakapeleka kwa hali ya utajiri. Tunaweza kutoa milioni 20 ya Kenya kwa ufukara mpaka utajiri. Lakini mpaka tutumie mbinu. Hiyo ndio tunataka vijana wafanye kazi wa maana. Maana wewe hawa vijana uliwaahidi ati kutoka NASA utawapatia laptop. Laptop. Ati sasa wanakwenda kumaliza shule. Unawaambia wakitoka ati kazi ni kazi. Ati sijui chukua wilbaro. Wilbaro naenda. Mnataka wilbaro? Nataka wilbaro. Shetani ashindwe. Shetani. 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 Sisi tunataka vijana wetu wafanye kazi wa maana. Meaningful jobs which will transform their lives. Our youth can be transformed into a machinery for wealth creation. Hiyo ndio tunataka sisi. Vile vile tunasema tunataka wakina mama wetu wapewe fursa sawa sawa. Sawa. Tunataka wakulima wapate haki yao. Hapa tunajua mambo ya Nzoia ambaye kuangalia na hii ni ISO. Sio Nzoia peke yake. Nzoia, Mumias, Chemelil, Moroni, Soni zinalala. Si zinalala? Zinalala. Juzi tuliweka Oparanya akaongoza tume ya kuangalia mambo ya viwanda vya miwa wetu. Wakatoa pendekezo. Hiyo kama serikali inaweza kuimplement, inaweza kubadilisha maisha ya wakulima wetu wengi sana. Tunaelewa sawa sawa? Tunataka kuona kama wakulima wa mahindi wanapata haki yao sawa sawa. Tunataka kuona kama wale wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa na kadhalika. Inaweza kuleta utajiri katika taifa letu. Nielewa vizuri? Alafu vile vile tunasema tunataka kuleta viwanda. Ili tufanye kitu inaitwa value addition to our raw materials. Ili tusiwe tunapeleka raw materials nje, tuna import bidhaa ambazo zimetoka huko nje. Leo sawa sawa? Mambo ya bei ya mafuta itarudi chini. Bei ya mafuta tayari wiki ijayo. Sawa sawa? Sawa sawa? Vijana mko tayari? Vijana wangama mko tayari? Mko tayari? Ninajua mambo ya sport hapa, sport ni muhimu zaidi. Hapa ni inchi ya sport, pale ya mpira. Yani tulikuwa nakuja hapa Kandui Stadium. Kandui Stadium hapa metoa watu wengi sana ambao wamepesa kwa Kenya mpaka kwa Gossage Cup. Unaelewa sawa sawa? Eneo hii kulikuwa ni mizaa Elijah Lidonde, Shemshi Moto, Joe Kadenge, Jonathan Niva. Unaelewa sawa sawa? Tunataka kuinvest kwa big sports ili vijana wetu waende ngine, waende wacheze huko Manchester, ngine wacheze Arsenal, ngine Barcelona. Sawa sawa? Kutoka kwa AFC na Gor Mahia. Sawa sawa?
Sawa sawa? Tunataka hawa kama huyo kijana aende juu. Aende juu. Sawa sawa? Hawa wanataka. Tunataka kuinua vijana kama hawa kwa mambo ya sports. Sports inaweza kufanya vijana wetu wanakuwa watajiri. Ukiona mtu kama yule jamaa anaitwa Messi. Messi ni bilionea. Ronaldo ni bilionea. Ama sivyo? Hata Boma Yang ni bilionea. Sawa sawa? Hata vijana wetu wanaweza kuwa mabilionea. Sawa? Ile mpira ambayo ilikuwa inachezwa zamani nikaa huko. FC unacheza na Gor Mahia. FC walikuwa nakuja na vifijo. Mama haingombe. Mama haingombe. Mama haingombe wala mama haingombe. Na watu wa Gor Mahia. Kama nene. Wolo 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 wolo. Waje sasa bwana Oparanya asalimu nyinyi. Bungoma oyee! Bungoma oyee! Tumeanza safari ya kwenda State House. Na sisi tunataka tuende State House kama washirika. Mnajua? Tunataka sisi wote tutembee pamoja. Mumekubali? Nataka nione wote tutatembea pamoja.